Kuna mambo matatu tu mafupi. Kwanza, ningependa tu kukuambia, it is true ya kwamba hao watu wote, especially wa Uasin Gishu, walikupigia kura. Na nafikiri unakumbuka, tulikuja tukatembea kwa mama moja, mama Siparo, sijui kama hako hapo. Hako hapa. Tukaenda kwake, ukakunywa chai kwake. Na hawa watu pia walimpigia mheshimiwa Ole Ntutu. Walipigia mheshimiwa Ole Ntutu kura. Mimi mwenyewe sikumpigia. Tulipigia Ole Kenta. Nilikuwa nataka mheshimiwa senator asikie kwa sababu you know mheshimiwa senator when you become when you get to 60 like me you see things differently. You know, I've acquired other eyes which see things a bit differently. I know kwamba oversight ya counties is the responsibility of the Senate. Na kuna mengi unajua ambayo mimi sijui. Lakini tukiwa hapa on the ground, sisi atumpei mheshimiwa Ole Ntutu record mbaya. Why am I saying this? Hata hii vita ambayo yuko hapa, we are trying our best. Mimi nilikuja nikamwambia tufanye kazi. Whatever small has happened, tumekaa na yeye, tukaenda kwa kina Tongoyo hapa, tukaenda kwa waziri wako, and I think ile kidogo tumefanya, wewe ukuje utusaidie. Because this is not an easy thing, but we have tried. Na while we look for a social solution, please keep your forces on the ground. Wakae vizuri waangalie kwamba wananchi wasitaabike. Now umeona kena ajibu mheshimiwa senator jo mindo kijaarie ngudi sabu. Na lenga mudu na jado la nuni nyaza ndo hata anate ni weji. Ekwetu kwetu wana akalfu wa baigilu wa singishu, da baigilu muitanik, da baigilu siria, da baigilu lumbua, da baigilu nyo. Na lasima beta makosonienya na kake, oleta na jaiga nana nuu. Edina aji max sege yene meto rokna tumito Ole Ntutu. Neto toba o shogi. Kage kanyo beki nyanadu monga mugite jomato limu. Espada na kaje ta aji yelo yungu mok ne miki yelo yok. Kage ure yok ni ki yelo wana inchi. Ole. Meto rono el ole. Mata ramati shore. Wede ene mwisho lama asegu lo. Karaja lo ikaribisha na adu ora istongai. Antu utakaki. Karaja lo jo. Sidai ana arna na isho gulul tua. Sidai ana arna na GPS. Ne aku ki jome to robilo meneja. Ah, ento shukita jo Ole Ntutu ngaik mewa.